munana atoko kubiroka ndebona chikenga chongeza ngayo mungu bibili 19 awangu raje ni premium jaka ne police raka yegali domsirikale wayo nachiret ali nitwingu yakubiyo muzimya masasi muruto byabadamu kanu kena masino kuzimbe kizimbe mungataone kedwaniro iraka ye ali nitu yakulia police posi edwaniro ngachika bando kuba polo kinya masi yabade akolira kubiragiro yomasomo kuko ekitundu kino yali yagano kuzimbe kizimbe kino ditekire ko plani banga osisi yabadamu nanyizwa kunsongozi kwatakana no kuzimbe Osi ali nitu ya tusibu kenya ngali wa gula zimba. Kwe kumunga moku vecho kaya badia chaganye. Na mbisasi morubuto na mwewe bienda. Yabate wa gula zimba. Niba mwita na mkamba kwayo. Katulivanyo moruo kufayo. Yasa nganya basirikari baro na londe vitu nina atani kwa kuronda ronda. Niba kubesasi wansi kwa kwa kumuku vengaro. Kulivanyo manga imirite. Osi kwa kumuku watu mkono na mkubesasi wano kurubuto. Wana badu kizeba ya mbibu kenya. Okumoja mchifuji ni mamudu samudu aliro. Iraka jenjewe mchisera chino. Yevate mpaji yange ya ndavirida. Ayo kula manga. Kama la wovu la mungu watali msangu. Mudu aliro bu kenya yugede. Kumbiri ya mtu seko. Wangu atababi. Wana kuata kuna mkono ya mungu. Wana wa sirika. Mungu na jinteka kuya na kurubi. Ataba ntupeje lofu mechukula chumu sitika lono ni basa mateka kama kuwate kwa abubu inza mechukua atako bafuna anuwa mwami uwe osi chile gobu jega nobu titizi ubomu polisi uyo mwami nganji tiyani sani kudamu kwa atako kuchintu chisi netusa mechitongo lecho nechi nzo kuyamba ko chitu yambe osi mechiba chisoborwa atusibu abe mchitongo lecho yoku vunani kwe misangeju yengo Rubega Ivan, Paul Wachibi, nemuli wa John Bosco wakisakete guli ino, Rubega TV.